Naam. Hapo jana msanii Bahati aliweza kuachilia kibao chake kipya kinaokwenda kwa jina My Beginning. Wimbo huu ambao kwa sasa umeweza kufanya vizuri sana pale katika mtandao wa YouTube baada ya kupata views zaidi ya 1200. Hila kwa sasa msanii mmoja ambaye ni chipukizi anayekwenda kwa jina Seedtonic ameweza kuibua madai kwamba wimbo huu wa Bahati ni sampling ya wimbo wake unaokwenda kwa jina Safari, na wimbo alioachilia hapo mwezi jana, mwezi wa 10. Msanii huyu ambaye ni chipukizi amedai kwamba Bahati aliweza kuchukua wimbo wake kwa jina Safari na kufanyia marekebisho fulani sana sana kwenye beat. Wimbo wenyewe huu hapa, hebu sikiza wimbo wake Seedtonic kisha wa Bahati My Beginning, na utuambie maoni yako ni gani. Sweetie, sweetie baby you are. Msanii huyo katika mahojiano fulani aliweza kudai kwamba kuna kima cha pesa ambacho kinaweza kumlipa gharama ya wimbo ule wake ambao wanadai uliweza kufanyiwa copyright, huku akisema kwamba atafuata sheria ili kuweza kupata haki ya wimbo wake. Ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine. Kama uja subscribe kwa Zida doing so. Thank you. For now, it's a bye-bye.